Niaje? Fetis. Eh, naona. Mneza fanya mchongo alo? Haya. Anza. Nasikia baba yako ni mlafia dena lambanga sufuria chai. Nasikia umeru wako na kichwa njuga, diye kena wako kinyozi anafanyo wangu. Tosha. Nasikia shushu wako wezeka, diye zisema blue band, anasema balabandu. Ouch! Nasikia shushu wako ni mlafia, diye lisema waziko, akikufa waziko karibu na hotel. Nasikia uko kichwa kubwa nukipita karibu na staff room, tichana sema cha kubeba desk. Ouch! Nasikia umori alifukuzwa binguni jwa kufunza malaika dombolo. Nasikia baba yako ni mwusa diya lisikwa na kampuni ya kiwi. Nasikia uko na macho kubwa diyo kiblinki hivi kama unalala. Baba yako anakuambia, Eli acha kuchezea bulb. Nasikia basi ni wadosi mpaka wanavalisha kuku pampas. Nasikia baba yako ni mlafedi anaonjanga maji ya ugali. Nasikia gari ya kinaa iko. Nasikia gari ya kinani no madina saginji number plate. Nasikia baba yako amenona hadi anataka ningi na muiko. Ouch. Nasikia kwenye mko wengi hadi wamisho anaitwa Tosha. Nasikia baba yangu msiana mkanga 6 ili aswing kwa gate. Nasikia kuna nyale moja na unadai kunyoa box. Nasikia baba yangu msieni mnono mpaka akifinya hivi mkate inatoa supu. Nasikia kuna masikio kubwa ukifanya hivi na unawasha jiko zote za. Nasikia baba huu mseni mjaluo mpaka amechora tatu omena kwa shingo. Nasikia wewe ni mrefu. Hadi ukikunywa maziwa inafika kwa tumbo kime expire. Nasikia mbuzi zenyu ziko na tabia. Hadi zikiona dema kipita anasema mbebe.